It's been a long time coming. Shit. Top shot and DNG. Hype man number one. Nanani, I can raise it. He drop on my forever from 2011, baby. Now keep watch your back. Nanani, she who comes in 254 Entertainment. Baby, baby. Ni wapi kuna shika ndani ya nyumba over 80 ndani ya nyumba muli ni ndogo kwa miaka mingi bosa wacha tuingie ni wapi kuna shika ndani ya nyumba over 80 ndani ya nyumba muli ni ndogo kwa miaka mingi bosa wacha tuingie ni Monday morning na mind iko weekend you're ready lecture na bonga na we una pretend tu akili yako iko na sato na mwili na macho zinapanga next sato jioni unapigiwa simu na pato ati Friday kuna basha mato huyo ni the closest friend wa Anto na to do anything Anto at I'm show itakuwa ni twende ndani ya nyumba siko kecha basi kwa club ikasukumwa you still standing under 18 utachujwa VIP ndani security utachujwa ukisha rap beba ID in case umehandwa na 97.1 FM Kenya's first all local and urban music station 1 FM Jibuka to the fast lady singer and the rapper I have a plan of rap Before we get to Kura Burndem, there's so much you've been doing, I know on the low. And I know it's not since your big song Peach. Yeah. Everyone has been expecting another song like that. I don't know how you feel as an artist, how you feel about that. Mimi nasema ndo hii sasa ni tumekaa nayo saa hii but kuna ile kitu msemaga wasawa hizi sasa ukitwa nikujua nayo kweli yani sasa hivi wasawa kinyo wafisikia pia gaa ile ngoma yake nikali kiba ba nikaa tena yani kidato kimoja jutu hiyo ndo tulimjua nayo imaanishi ati ajaiba ngoma kali kai so we always show up nikianza hizi kwa club wakanikaa watu wametungua shindano nimetoa tu support ili bamba mpaka president wetu wa Mungu baki ambao wasali wanamuingilia lakini kujua bamba nimesikia kimuingilia si mimi don't get it twisted I just get the information and I let people know yeah so what do you have to tell the people who say that KenRazy he didn't have the fire that he had in Mine nasema tu inatake wase kusikiza na wase kukaa wanini ngoma. Naweza wambia tu, mimi nimekuaga na ukitembea hata kwa street utasikia sawa nasema huyu si ndo the best lyricist kila mtu anasema. Si mimi nasema. Tell him, wambie. Sawa cheki. Ina ni define ya poa na hizo ngoma nimedu kwa every time zote zo kwa club, zote zo kwa radio, wase kwa mikanazo, tumedu sitoki, tumedu disupport, tumedu walk. Alafu nimekuwa nikiwa closely na rap damu pia nadhani pia change of studio unajua pia watu wamesema maybe bado wamesema chondo of course sasa sasa pacho nika kuna adapt lakini msema ndo maana mtafuta ma followers si ma fans kila msemo I like that kila msemo waga msee wangu waga mumu ta follow kwa sababu follow ataenda kwa network aseme hizi ametoa nini mpya unajua niki move hata msaka unavuka nao kama kwenye tulipo hapa ndio move hapa wanasema anakushauri nime move hivi lakini naweza fanya hivi na du kwanza only there when you have something hot
Man DNG leo toa ngoma moto, mafans wangu wanaenda kwako very fast. Nikitoa hivyo hivyo but my follower wako na wewe tukikantee. So mimi nasema nimekuwa, nadhani tu maybe ni change of studio alafu change of management pia. Tell me about that, why the change? Umekuwa domino, umekuwa wapi? Actually nime step tu kwa stable mbili in my life. Domino ndo tulianzia. Contract yangu ikaisha na pia nili have quit. Hiyo period ifike ndo nikona. Najua pia msanii waga na choice yake as an artist kaa utarinyiwa ama uta. True. So hapo ndo nikona acha ni try some other studios nikakutana na damu akanichapia story yake. And why did you decide to move to another studio? The reason I decided to move to another studio ni juu mimi singeza do all the stuff on my own. Alafu nacheki ina need dedication, ina time yenyewe. Management ya Domino ndo mimi naweza sema haiko inani favor. Unapata, but producer ko on point. So ilikuwa tu issues za management, but nilikuwa mloyal, nikafungoja tu contract ish. Au kwa ndaka termination. Tunapiga dust. You know why? Because guys always look at it this way, that msanii kutoka hii place and hii place, Jiko pia amekuwa the same thing. Watu wanaona ni beef ama ni noma, si noma ni growth tu. Yeah, ni growth, ni kusonga. Mtu alikwambia wasanii ni kama ulikuwa nasa ulikuwa nasa tu black standard wasi kaenda tu nyingine ukatransfer kama mimi nipelekwa hoja bila hoja, si noma ni growth na progress. Ni growth inasaidia sana, ndio kwa wasanii. Hiyo growth ni muhimu, alafu pia ni poa kutake chances. Kara mtafu si ame tuwango mitu wanipe na fasi ya mapoa sana. Yani ni poa sani joa take chances na wape chance. I respect that. KenRazy in the studio, he's got a lot, he needs to get off his chest. This is that platform and the voice of the Kenyan youth. You folks here, you feel hala tafika mungu na suha. KenRazy, you go na tajibo kuna kurepa. Hapa tafu ga mlamo. That's what I see. It's 4971. Hit us up on Twitter, we're there at DNG Kenya. You can also hit us up on facebook.com/DNG.hype. I'll see you. That is Sample's music. Thanks to 1FM. Thanks to 1FM. Eco! Eco! 4971. Tukabambana na maze tukarudia pole pole na tich na nafurahia huku masi ana KenRazy and Kaya who is back in the 2-5 inaitwa Rudia mzee. How do you feel when you listen to these jams, man? The jams that put you on the map back then. So who's the edge? Yani ni kwa kazi noma, yani before unajua kubamba wasee wangangumu sana, si rahisi. Yani before kubamba wasee yani ni noma. So who's the edge? Gani ili wako kitokea gaibi noma, yeah, kabisa. I'm telling you, it's 1FM 97.1. DNG, that number is the dilemma. KenRazy hapa, itabidi tumemwingiza kwenye hot seat. Che, twende. Let's go. Niko na mistari nyingi nyumba za Jericho. So na bambika lyrical Eriko. Na run this game roho clean jelimo. Hao wengine wako jefe, Eskimo. Mfupi but mrefu kimistari limo. Manzi yangu ni mkare, pi unit mimo. Discrimination sipendi, embrace albino. Embrace albino, ni wapi kuna shika ndani ya nyumba? Over 18, ndani ya nyumba. Ni wapi kuna shika ndani ya nyumba? Kazi noma ni noma sana. KenRazy live in the building, Buddha. Yeah. Na tuwa life imechange, jo. Life imechange. Na sikia sikuitu umeoa, jo. Umetuacha nyuma, jo. Wacha. Nakwambia, nakwambiani na feel. Tuwewe mtoi. Hakuna msia neza nisho kitu. Unajua kwanza kuna wasana juu story. First step you explain. Kuliendaji. Aye. Mwazee mimi, kawa sana juu my long term girlfriend. Yani kwazia, yani nipata before nikuwe KenRazy. Kweli. Nikutana before story ya KenRazy. Yani love me. Asana nao na liyanga. Love me tukule zamani ukiwa uko down na una ene. Sina ene na kate NRaze. Kwa shwe abas kubaf na kate NRaze. Noma. Kondo uka tendriza ni something sense kwa imaisha. Hapo ndika kwa kabisa. Yani imekuwa 5 years. Tumeplesiwa na mjunier mmoja. Izo makenia na mnonanga Facebook. Izo machina. Uondo yeye. Unadule mwoi muda. Mina kumbia DNG. Ata ukinijamisha saini rudi mutani na wenda furai.
Yani unaona hivi unasema pass. Boss, boss. Buda kwanza na miaka mingapi? Mimi nafikisha 25. 25. Yeah. Una mtu wa how old side? Kwa 1 year. 1 year. Yeah. Dem. Yeah. Na umeoa? Dem supu. Umeoa? Yeah. Ile kabisa ya kichezi manza kichezi ni serious kama kura bandi. Yani ni serious. Ni no problem. No problem. Wazazi wanajua this is the woman kabisa. Na huko wengine wanakujua this is the man. Ni serious hivyo kabisa. Yani ni kabisa. Huo ni vile John nimetulia. Huo ni family man. Yani for real si cheating. Yes, it's cheating. No my dog. Jin semeaje. Yeah. Hey, imekuwa hata surprise kwa Mr. Wembe tu. Mimi na appreciate sana ile direction umechukua. That shows you are man. Yeah. Unaona any boy can do the nasty and aribu kwa nje. But it takes a real man to build a home. Yeah. Yoni me respect Buddha. Yani go to your story, John. Go to your story. Big thing. Kabisa, kabisa. Kabla. Yo, mambo yote sinking. What will become ziki? I'll see you. We're taking your questions, comments, KenRazy live in any building. It's 1FM fired up. This is the dilemma. 4971 texting. You can also hit us up on Twitter at DNG Kenya. We're on Facebook as well. Facebook.com/DNG.hype. Family bila church tabu akatambulishwa mpaka kwa grandpa babu respect subscribe na adabu after kushoot that pee akachoka na day.